Guys, welcome back to Safari Gadhimiti YouTube channel manze. Na leo Eric Omondi alisema saa 5 anaenda State House leo akiwa amevaa gown ya white. So ndio ile barabara enye Eric Omondi anafaa kupitia akielekea State House. So guys, nitawazumia State House. State House kama mnaona ni kwa zile miti. Unaona huko kwa hizo miti. Huko ndiko State House kwa hizo miti. So hii ndio barabara enye Eriko anafaa kupitia. Na ukiangalia hii side nyingine para ni Kamokonji police station. Unaona bila kuko. So Eric Omondi. Eric Omondi leo huko ndiko anaanzia. Kamjoro sasa wewe unafikiria? Yeah. Eriko ni nini itatuma leo aende State House? Wacha kwanza niwaonyeshe Kamjoro mwenyewe. Eric Omondi? Amejam sana hii gavana juu. Wakati tu vile mambo yalishamuka azinjenzi anasema lazima haki itendeke. So ni kama bado mambo inaendelea kushamuka mpaka nani President William Ruto alisema ngojea 21 days ama alisema how many days 21 days. Naye Eric Omondi amesema hata goja mpaka arudi huko State House na mpaka akaambia President William Ruto lazima atoe hao. Lakini nikuulize Kamjoro. Leo unaona kama Eric Omondi atamake kufika huko State House? Utuongee tu ukweli. Unaona kama atamake kufika huko State House? Eric Omondi ni yule mzee. Huyo lazima. Hakuna kubahatisha. Eric Omondi hakuna kubahatisha. Kwa nini? Eric Omondi. Kama uliona hiyo video yenye walikuwa amepost, alisema wanaenda kama amevalia maguo za white. Maguo za white. Then atafute mavijana 100. Kila mtu akuwe ni kama zile zinakaa kaa kanzu lakini si kanzu. Lakini pia anaenda kufuruga. Yeye ni peaceful demonstration. Na alikuwa akitokea hapa kama saa hii, unaweza waka moto. Jaliko naye anajuaga kama kawaida akija kwa ground hakuna kubahatisha, anajua lazima atakamatwa. Unajua Kamjoro kamatwa analetagwa hapa hivi, lazima ataletwa hapo Kamokonji police station. Sahizi Jaliko, wacha niambie, nionyeshe watu kwenye yako Eric Omondi yako kwa hii nyumba ya white hii hapa hivi huku ndiko. Guys, kama mjui Eric Omondi yako huku huku. Eric Omondi yako huku. Eric Omondi huku ndiko anaanzia. Sasa yeye kwa hizo nyumba anaanzia hapa hivi. Na huku ndiko anajitayarishia ndio aanze maandamano yake. Tumemzoea kumuona na mkokoteni mkokoteni. Na ile kagari nyingine anakuwa ameandika farasi. So leo sijui leo alikuwa na hiyo. Leo kitu yenye nilituma Eric Omondi akuje kuanzia kwa hii nyumba ya white. Atili kwa sababu Ina mean peace. Na mimi nilikuwa kwa ile nyumba ndio tumekatazwa kuchukulia video huko nda. Hapo ndani. Huko ndani huwezi kuchukulia video. Saizi Eric Omondi kwa huko na mavijana wake 100. No, kitu yenye inatustua ni aje? Watatoka aje? Na ukiangalia pale chini kuna bendera. Unaona kuna bendera? Kuna bendera wanaziona. Unaona, usijui kama unaona hizo bendera ziko hapo chini. Zoom. Kuna bendera pale guys. Sasa ilikuwa kwa huko. Eriko wako huku kwa hii nyumba na anataka kuenda huko State House. So mimi nashindwa. Eriko ataweza? Eriko lazima Eriko ni yule msee. Lazima hiyo si atakubadilisha au nini. Wewe kama shukuru nyingine uliona pale ametalienda na farasi dakika 2. Alikuwa ameletwa huko Kamokonji, alikuwa ameletwa na farasi. Alikuwa ameletwa Kamokonji. Sana jiuliza, leo atamake. Bado anaweza make. Unajua si watu wengi wanajua kwa mtandao ya kwamba Mr. Eric Omondi kama ako na maandamano. Na yeye maandamano yake alitangaza officially itakuwa leo saa 5 na atakuwa amevaa kanzu ya white. Alisema ati atatangaza leo. Alisema saa 5. Saa hii tunaona ni saa ngapi? Ni bagari ya polisi huko. Unaona kuna lori za polisi huko? Kuna lori za polisi huko. Ndio hizo zinaanza kubatrol. Ndio hiyo. Kuna lori mbili hapo hivi. Sio mambo ni kama itakuwa imechemka sana. Mambo itachemka Kamjoro. Na sasa kitu yenye mimi najiuliza. State House ni kunoma sana. State House sidhani Eric atameki. Unajua gava si. Uone gari za polisi zinapita hapa. Si gava inajua. Kama hiyo gari.
jamaa ajui. Aha. Aliongelea history jana. Nani Eriko aliongelea juzi? Si jana. Eh, aliongelea juzi. Yeah. Akasema leo. Yeah. Leo lazima kutawaka moto. Yeah. Saa 5 atakuwa anawasha moto kwa hii barabara. Na alikuwa anaweza make. Eh? Alikuwa anaweza make. Ai kamjoro wewe acha zako. Alikuwa anaweza make juu. Uh-huh. Kwenye inafanya niseme alikuwa anaweza make. Mhm. Ndio alikuwa ni mse strong na hawapangi. Mhm. Hawapangi. Ona jua state house ni nini? Hata akishikwa. Eh. Hata lala ndani. Mpaka ato. Eh. Mpaka atatoka. Sio ati. But state house unafikiria ni mchezo? Sisi ya usi mchezo. Uh-huh. Lakini this time tunaweza kuwa tulike juu. Mhm. Ile mambo yenye ilifanyika. Eh. That's Saturday. Eh. Eh, ile mambo ilifanyika, uharibika sana. So inaweza kuwa bado inaweza kuwa tu hivi. So ujua Eriko akianzia kipindi huku, akifikiria ataenda state house Kamukonji. Si Kamukonji siko huko side ile. Si ndio hii? Si ndio hii? Oh, hii ni central. Hii ni central. Eh. Hapa ni central. Kamukonji kwa side ile. So unafikiria ata make it? Mimi radio mimi nataka uniambie aje kwa limit. Mhm. Wewe unaona kama nani atamake kuingia state house? Ni ngumu. Kwa nini? State house inaga mchezo. Tuone. Sasa tunagojea tuone. Eh, na kwa nini hawatoki ama nini? Ama masaa bado haijafika. Saa 5 ndo tunagojea. Tuko hapa na Eriko Omondi yako huku ndani. Eriko Omondi yako huku ndani. Ako huku ndani ya hii nyumba. Alisema hii nyumba ina make peace. Dunia hoi. Eriko ndani wazimu. Eriko naye mia anachekeshaga juu. Hii nyumba nyumba inakaa hoi sana. Eh, Eriko anakuwa amejitambua sana. Eh. So guys, tutakuwa tunawapeleka na rada vile kuko. Yeah. Meanwhile, keep in touch. Yeah. Nasema stay tuned. Mtaona Eriko Omondi akitoka kwa hii nyumba akiwa na nguo zake za white. Yeah, za white. Yeah. Lakini serikali sijui kama itampea chance ya kumove. Unajua vile yeye alisema, yeah, anataka wa match kwa hii barabara wakielekea state house. Yeah, akiingia hivyo. Na hiyo ndio ile njia ya state house yenye tunajua. Mm. Sasa sisi kazi yetu tuko hapa tayari kuangalia kenye kitaendelea. Kenye kitaendelea. Kenye kitaendelea. So wase mukae hapo. Mukue macho, mukue rada. Yes, yes. Eh. Junajua mambo yatachemu? Mambo yatachemuka. So guys, msitoke ndani ya mitambo. Yeah. Kwa sababu leo mambo itakuwa moto sana. Yeah. Mukue rada. Yes, yes. Eh. Junajua mambo yatachemu? Mambo yatachemuka. So guys, msitoke ndani ya mitambo. Yeah. Kwa sababu leo mambo itakuwa moto sana. Yeah. Mukue rada. Eh, junajua mambo yatachemu? Mambo yatachemuka. So guys, msitoke ndani ya mitambo. Yeah. Kwa sababu leo mambo itakuwa moto sana. Yeah. Mukue rada. Yes, yes. Eh, junajua mambo yatachemu? Mambo yatachemuka. So guys, msitoke ndani ya mitambo. Yeah. Kwa sababu leo mambo itakuwa moto sana. Yeah.